na mtu asiwaambie ati oh baada ya tarehe 8 sijui nini itakuwa. Hakuna kitu itakuwa. Hii kura zapiga kwa amani. Tarehe 8 mpaka saa 6 ya usiku governor ni Mandago. Kwa mkia tarehe 9 Mandago 5 fresh. Hawa namna gani? Kwa hivyo mtu asikuje kutishatisha nyinyi. Uleni magiwa legabu na. Uleni magiwa lei. Magiwa legabu na. Ni watu bure bwana. Wana na walijua. Hawawezi kuja hii wasingishi waseme Mandago hakufanya kazi. Walijua hawawezi kuja hii wasingishi waseme pesa za serikali za kaunti hazikutumika vizuri. Walikuwa tu na njia mbili ya kuomba kura. Kugawa wananchi hao kwa misingi ya kikabila na kutumia propaganda.